Asante sana. Asante sana. Sasa ndege inatoka Kakamega inaingia Rift Valley. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Mishipangwe. Aya watu wa Bungoma, Bungoma oye. Bungoma oye. Arambe Kenya kwanza. Arambe. Tusalimiane watu wa Bungoma namna hii, namna hii, namna hii. Ei, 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 ei. Nyinyi ndio hawa? Nyinyi ni watu wa Bungoma? Hapa Bungoma, Bungoma? Nyumbani kwa Baba Roma? Huyu Baba Roma huyu? Asanteni sana. Mimi nimeshangaa mmekuja kwa wingi. Sisi tumekuja kama viongozi wa taifa. Na tumekuja kusherekea. Kushikana kwa viongozi wa taifa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula na Naibu Rais William Ruto. Sisi tunatafuta umoja wa Kenya. Sisi tunasema ya kwamba, na mimi nasema wazi kama mtu niliona nikiwa Senate, huyu ndugu yangu kiongozi wetu wa Ford Kenya, Moses Masika Wetangula, kama yeye angekuwa mwanaume kamili angekuwa amekwisha. Kwa sababu Raila alitumia yeye, alafu akakuja kupiga yeye kwa Senate kama burukenge. Alafu Uhuru naye akashika akataka kunyang'anya yeye chama. Huyu mzee akakaa ngumu sana. Huyu Wetangula ni mtu ngumu sana. Alikwama, alikwama, alisema tufanye namna hii, Simba, Simba. Huyu Wetangula alikwama na chama, akasema hawezi kuacha chama ya kijana wa Malwa, chama ambayo ilisaidia kukomboa Kenya mara ya pili. Lakini Uhuru alikuwa amekuwa na project, alitaka kupatia mbunge mwingine wa hapa, hata sijui jina yake, hata sura zielewi. Wakati alishindwa, Uhuru akaenda kurejistia ye project ingine. Ndiyo yeye amempatia chama ingine, hati chama yake inaitwa fertilizer. Kwani nyinyi ni mbegu mnataka kupandwa? Mnataka kupandwa hapa Bungoma? Mtakubali kupangwa? Nyinyi mnapangwa? Mimi nakushukuru Mheshimiwa Masika Wetangula, ulikaa ngumu. Vile vile alifanyia Musalia namna hiyo, akanyang'anya Musalia pesa ya chama huyo Raila Odinga. Na mimi nimeshangaa kitu moja. Niko na swali kwa Rais Uhuru Kenyatta. Huyu William Ruto alikusaidia 202 na huyu Musalia. Akakusaidia 2013 ukakuwa rais. Akakusaidia 2017 ukakuwa rais. Akakusaidia tena 2017 mara ya pili ukakuwa rais. Kwa nini wewe unapigania uongozi ya Azimio kuliko Raila mwenyewe ambaye ni project yako? Why? What exactly are you looking for, Mr. President? Tumeambiwa ya kwamba rais ako na wasiwasi ati yeye akienda nyumbani atuo ile mali yake ako nayo yenye baba yake alichukua, yeye amechukua, ati atanyang'anywa. I want to assure President Uhuru Kenyatta, you retire in peace. Nobody will take anything from you. We are not interested in what you want. What the Kenyan people want is for you to leave this country as one united nation. Tuko pamoja ama sio pamoja? Na ile mkutano anafanya saa hii na ma county commissioners na ma DC na hawa wote, ati anawaambia muende mlazimishe wa Kenya wapigie project, ati ni project ya serikali. Tunasema sisi wa Kenya watachagua viongozi wao. Mtachagua ama mtachaguliwa? Mtachagua ama mtachaguliwa? Na gavana ya hapa, mtachagua nani gavana ya hapa? Hebu mseme vizuri, ni nani? Ni nani? Akuwe kwa Kenya kwanza ama akuwe kwa kitendawili? Akuwe kwa Kenya kwanza ama kitendawili? Wangapi wanasema tukue wote kwa Kenya kwanza, Kenya kwanza? Asanteni sana, Mungu awabariki.